Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo kwa hii video nataka kuanza na swali, na mimi niko na maswali 4 kwa Luo Nation, ambapo nataka haya maswali uweze kunijibu. Ambapo swali la kwanza mimi niko nalo kwa watu wa Luo Nation: wapi imeandikwa kuwa Raila Odinga akitoa msimamo hawezi pingwa? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili: Raila alisema Moi ni kiongozi mbaya, mwisho akakuja akafanya kazi naye. Akakuja akatuambia vile Rais Kibaki ni kiongozi mbaya, but mwisho alikuja akafanya kazi naye. Akakuja akatuambia Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi mbaya, but mwisho alikuja kufanya kazi naye under handshake. Pia bado Raila Odinga akakuja akatuambia vile Rais William Ruto ni kiongozi mbaya, hata apewe ama awe kwa uongozi miaka 100 bado hakuna mabadiliko atayaleta. But mwisho Raila Odinga amekuja kufanya kazi na William Ruto under broad-based government ama broad-based government. Kuna siku Raila Odinga atakuja asimame kwa msimamo yake na maneno yake na asibadilishe. Nakumbuka hiyo jani yote kumekuwa na maafa, watu wamepoteza makazi yao, kuna wengine sasa hawana viungo vya mwili, kwa sababu hiyo jani yote imekuwa ni ya mauaji. Kwa sababu the moment anasema huyu rais ni mbaya, bas watu watakataa vile amesema, ikuwe ni watu wapoteze maisha labda kwa maandamano hivyo na kadhalika na kadhalika. But mwisho Raila Odinga akienda kwa hiyo ushirikiano, then hawezi kumbuka tena wananchi, hawezi kumbuka wale alikuwa anatetea, hawezi kumbuka wale wenye walifariki, wenye wamepoteza viungo vya mwili, wenye wamepoteza property yao na maboma yao, hawezi kumbuka tena. Mambo ya ukabila tuachane nayo. Na Raila, mimi kama Mosi si yuko tayari kuenda maandamano. So baba Abu wave ikifika 2027 Abu kama hali yenye tutaenda maandamano. Kama unajua 2027 tutaenda maandamano, baba usisimame. Hii Kenya yetu saa zingine tunaangaliaga chini, tunaangalia wenye wamekufa, kuna haki yenye imepewa. Mtu amekufa kwa maandamano, watoto wengi hawana mamiguu walikuwa wanaenda maandamano, haki yao hakuna. Wewe tunastukia mtoto wako alisikia watu wakipiga kelele akatoka kaenda maandamano, kapigwa risasi akakufa kwa maandamano, haki hakuna. Nini wewe hujaona yenye mimi sijaona? ODM imepigwa nikashikwa, nikapigwa kama burukenge hadi nikajifanya nimekufa. Mama wangu ananiambia Mosi, utauliwa. Sisikii support Raila Odinga, mtoto yangu utakufa. Mama napenda Raila, Mosi utakufa. Sisikii. Nafuata nani anijui Kenya hii na nisaidie na nini? Nothing. Inisaidii. Niliambiwa sikusikia. Niliambiwa na sikusikia. Sasa inanilamba. Hilo ni swali la ngapi? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu: hii muda yote tangu 1982 tukisikia historia ya Raila Odinga mpaka saizi 2025, Raila amekuwa akipigania nini na kutafuta nini? Hilo swali watu wa Luo Nation mnijibu. Swali la 4 na la mwisho: kuna siku yoyote
jamii yoyote itakuja kuamini Raila Odinga na kufanya kazi naye kweli kwa siku zijazo. Kuna siku jamii yoyote itakuja kumwamini Raila Odinga na kufanya kazi naye siku zijazo. Kwa sababu mtu kama Kalonzo Musyoka amesupport Raila Odinga kwa miaka 15 saizi. Since 2013 amekuwa akimsupport. But ikafika mahali Raila Odinga yeye anataka kufanya kazi na William Ruto. Kalonzo na viongozi wengine wa Azimio wakapinga hiyo maneno. Mpaka wakaita mkutano ya mwisho, nakumbuka ilifanyika pale Jaramogi Foundation. Wakakubaliana makubaliano fulani pale viongozi wote, kisha wakaandika statement ya pamoja, ikawa Kalonzo Musyoka asome hiyo taarifa. Waandishi wa habari wameletwa pale, Kalonzo Musyoka anataka kusoma hiyo taarifa. Raila Odinga akaji-excuse mapema, akaondoka. Yule Secretary General wa ODM sijui akapitia mlango gani akaenda. Sasa imefika Kalonzo anataka kusoma hiyo taarifa. Then goons walitokea from nowhere. Wakakuja wakaraid hiyo statement yenye Kalonzo Musyoka ilikuwa asome. Wakamfukuza kama mbwa, kama burukenge. Wakamfukuza kabisa. Tangu hiyo siku sijaiona Kalonzo akiwa na Raila Odinga kwa pamoja tena. Hivyo ndio Kalonzo Musyoka alisalitiwa na amekuwa akiwacha ambition yake hii muda yote. Jinsi mmeviona hiyo video ya Kalonzo akifukuzwa pale Jaramogi Foundation. Aya, huyu mtu kama Peter Salasya, mambo yenye alipitia pale Nyayo Stadium jana ni mambo ya kugadhabisha sana, na ni mambo ya kushtusha sana, kwa sababu I'm sure hakuna vile Mkamba atatoka huko ama Mluya ama Mkisii ama even hata Kalenjin atoke tu huko ati akuja anapiga Peter Salasya. Hapana, hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Obvious tu ni wale Luo Nation ndio wanaweza tujibu hii swali, kwa sababu Peter Salasya ameonekana kupinga maamuzi ya Raila Odinga tangu atake ajiunge na William Ruto. Peter Salasya amekuwa mstari wa mbele kupinga hiyo ushirikiano kabisa, na amekuwa akipinga Raila Odinga waziwazi kinyume na pale awali. So wakati Peter Salasya alipinga haya yote, jana ilikuwa ni siku ya malipo kwake. Alipigwa kama burukenge, akaambiwa bona unapinga Raila Odinga sijui nini, akafukuzwa pale stadium, akapigwa, akaumizwa. Apigwe kabisa mjinga huyo. Sasa jinsi mnavyoangalia video ya Peter Salasya, jamii ya Western watakuja tena wa support jamii ya Luo Nation kweli, ndio wamekuwa mashemeji. Wakiangalia vile mtoto wao anafanywa hivi, watakuja wa support Raila Odinga tena, na ndio wamemsupport tangu hizo miaka za zamani mpaka saizi. Wakiangalia mambo kama haya vile mtoto wao anafanywa, unafikiri wata support Raila Odinga tena? Na ndio hizi harakati zenye natembea maanzisha Western, kukomboa Western. Isikuwe tu Raila Odinga ndio daraja yao wao kuwapeleka kwa serikali. Tumeona vile Titus Kamala amekuwa akisema hawatataka tena siku zijazo ikue wao wanaingia kwa serikali kupitia kwa dirisha, wanataka wapitie tu kwa mlango. Mambo ya sisi kuingia kwa dirisha lazima ishe this time round. Wycliffe Oparanya is there courtesy of going through the window.
We must now put our acts together, our numbers together, and negotiate properly in 2027. Sisi hatuwezi kuwa vile chairman amesema, wa kuambiwa tu chukua hii ndio imebaki. Saa hii tuko hapa, but we can't afford to continue being clueless, rudderless and networkless. Lazima tushike network, na we want him up there. Akae na Ruto, akae na Raila, aongee mambo yetu, tupate vitu zetu. Ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, Raila Odinga na jamii gani itamwamini tena? Saizi sasa Wakamba hawezi support Raila Odinga tena. Saizi sasa Western, kutokana na hii mambo yenye Peter Selasa anapitishia, then imeonekana kuwa Raila Odinga ni selfish leader, hawezi muamini tena. Mpaka tunakumbuka maneno ya ile maneno ya Miguna wakati alikuwa anasema Raila ni conman. Sasa hiyo imeanza kuring kwa vichwa vya watu. Ukijaribu kuangalia Wakisii saizi hawako kwa Raila Odinga tena. Hata tumeona viongozi ya kutoka jamii ya Wakisii wameweza kuendorse Fred Okengo Matiang'i. Wameweza kumwendorse. Na unakumbuka Raila Odinga mambo yenye alipitia kule ile wakati kwa stadium, Gusii Stadium. Hiyo tu ni baada ya yeye kukuja kudhalilisha jamii ya Wakisii na Matiang'i kuwa wao ni jamii ndogo, hawawezi kuproduce kiongozi kwa hadhi ya president. So ukijaribu kusikia mambo kama haya, then sasa kama hizi jamii zote zitatenga Raila Odinga, then tubaki na Luo Nation. William Ruto anategemea support ya Raila Odinga yeye kuweza kupata awamu ya pili 2027. Hizi jamii zote zimetoka Raila Odinga, wamebakisha Luo Nation. Kumbuka Luo Nation, hata Raila Odinga akiwa kwa ballot paper huwa apigi kura 100%. Turnout yao inakuanga very low. Ikujie sasa 2027 ndio hivyo. Na vile Luo Nation turnout yao inakuanga very low, William Ruto atapata wapi support kutoka kwa Raila Odinga? Unaona itakuwa vigumu. So ni vizuri kabisa Luo Nation wawe makini kwa mambo yenye wanafanya hii. Isikuwe wanasema Raila Odinga is always right. Hapana. Saizi mambo yamebadilika. Hakuna popote imeandikwa Raila Odinga hawezi kupingwa. Tumeona vile mambo imekuwa. Saizi kama hata pale Nyayo Stadium peke yake, kuna watu pale hivyo walikuwa na chat Ruto must go. Na huku kando Peter Selasa anapigwa. Then hiyo ni ishara gani? Bona wale watu wa jamii ya Luo Nation, bona wakwenda pale wakatashi wale watu waambia pana, hapa hakuna kupinga Raila Odinga, hakuna kupinga William Ruto. Then ni vizuri kabisa Luo Nation wawe makini kwa hii mambo yenye wamechukua. Kwa sababu kama Raila Odinga amekuwa akiwaambia all along kuwa hao president wote ni wabaya, but mwisho anaenda kufanya kazi nao. Then si ni wakati wa kutumia akili. Waseme hata kama mzee tunamfuata, but bona hii muda yote amekuwa tu akituambia hivi, mwisho anafanya kazi nao. Lengo lake huwa lipi? Huwa dhamira yake ni gani? Makusudio yake huwa gani? Sasa anatuambia Raila anatuambia William Ruto anaenda wapi? Na tumekumbuka ile wakati ya maandamano 2023 alikuwa anatuambia Ruto must go. Sasa anatuambia tena anaenda wapi? Gen Z wakiona mambo kama haya yenye Peter Selasa anapitia, vile walipitishia Kalonzo Musyoka kipindi kigumu, wamemsaliti sasa. Gen Z wakijaribu kuangalia mambo kama haya, wewe unatarajia 2027 watasema watasupport Raila Odinga? Watamsupport kweli? Aya. Uko sure hawa Gen Z 2027 watakuja tena waseme hiyo 2027 watakuja tena waseme ati wana support vile direction yenye Raila Odinga atakuja atoe? Na sababu saizi Gen Z wanahisi Raila Odinga aliweza kuwasaliti. Kuna video nataka muweze kusikiza, ambapo hii ni video jamaa anajiita Mjukuu. Jamaa ameweza kuelezea vizuri kabisa, na inafaa Luo Nation waweze kuamka na wajiunge na Wakenya wengine, wasikue kwa denial, waweze kujiunga na jamii nyingine ili kuweza kuleta mageuzi Kenya hii. Wasikubali hiyo narrative yenye serikali ina push ya kugawanya Mount Kenya kwa jamii zingine na kuleta uhasama kati ya Mount Kenya na Luo Nation. Kwa sababu tumeona hata Raila Odinga ameanza kukejeli Rigathi Gachagua. Na hiyo bado tena haikai vizuri kwa jamii ya Mount Kenya, na ikumbuke kuwa Mount Kenya wali support Raila Odinga kwa hiyo last election
akapata kura zaidi ya milioni 1. So Raila Odinga kuja saizi aanze kukejeli Rigathi Gachagua tena, hiyo haikai vizuri. So kuna hii video nataka tuweze kusikiza ya Mjukuu, na kabla tujasikia hiyo video, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na hii channel na hujaweza kusubscribe, na kuomba take your time, subscribe, like, comment, share, na itakuwa ni vizuri zaidi. Wale ambao wameweza kufanya hivyo nataka kuwashukuru sana. Mungu aweze kuwabariki, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kuwatch hii video hadi mwisho na ulike. Alipa mimi siko kwa serikali, lakini wewe nataka wewe una boss wangu. Nataka kusema hivi, kama Mjukuu bunduki kijana wa Uhuru Kenyatta, kama itabidi nitajirike juu ya Ruto, waje hiyo tajiri kae. Mimi nasema waje hiyo tajiri kae. Kama mtu anasema yeye ni engineer na support Ruto na ana nduthi, bado analipa bodaboda, mimi naenda na Uber na siko kwa serikali. Sasa tunaongea na wapi? Ujaribu kuwa serious na maisha bwana. Any person ana support Ruto ni mtu ambaye changanyika, ana mbele wala nyuma, ajui maisha inaenda wapi. So anakuamilia tu kama Ruto atamsaidia. My friend, Ruto alishachukua pesa yenu akapea baba yenu, akamalizana nyinyi kabisa. Utasifu Ruto hapa na kuna pesa utapewa. My friend, Ruto alichukua pesa zote akakushia na baba yenu akapea pesa. Nini unataka? Then uniambie mimi nidanganye pia nikuje nilie kwa serikali? Siwezi my friend. Nataka kuambia Wakenya, mimi ni kijana ambayo niko na agenda ama maono ya kusimama kama kiongozi ya taifa la Kenya. But hatuwezi ruhusu some goons, some thugs, some terrorists, some conmen and walagai ambao wamejaa na ukiritima na ujinga kupiga mbunge ambalo ni kijana. Then unakuja hapa unaniambia kwamba ati siku ya 40 ya Salasho ilifika. My friend, kama huyo baba yenu ndiye akiongelelewa anapiga watu, inamaanisha kwamba pia Luo Nyanza mwanze kujipanga kama Wajaluo kubaki bila support ya Moloya. Wanapiga Salasho. Muda na hapa anasema hapa Wajaluo kuja hapo. Wale wanani walikuwa wanapiga Salasho. Muliagana anaanza kupiga Salasho. Nairobi hakuna Kalenjin. Hakuna Mkikuyu anaweza piga Salasho. Hakuna Mkamba anaweza piga. Anapigia nini? Mkusia anapigia nini? Kama mnatuambia Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga alileta mambo ya demokrasi, mambo ya uhuru ya kujieleza, why Salasho anapigwa? Hiyo ni swali nauliza. Why? Kwa sababu anakosoa Raila Odinga. Amekosea Raila Odinga. Mafrani wacha kuniongoza ujinga na kumbavu. Maisha yako imeshinda kujiendeleza na huyu Raila yako bwana. Swali kwa Raila Odinga kwa jini kazi bwana. Raila Odinga wewe. Yuko up my friend, ndio wadisi baba yako. Personal. Hajapigwa. Hebu mulika pia na. Ndugu yangu, kama bado kuna capacity ya thinking yojinga kupigana kwa niaba ya mtu ambaye anaishi Karen, I believe 100% ya kwamba kuna siku Mheshimiwa Raila Odinga akachukua simu akasema enda upige Salasho. Ni wale ng'ombe wanataka handout ya Raila Odinga. Hawezi pea pesa. Mafrezi mimi hata tafuta kazi na ujisaidia maisha yako. Nasema ya kwamba unaona ukienda Luo Nyanza hakuna tenda. But youth from Luos kazi zao ni kufuata magari ya MPs na kukaa nje ofisi ya governor na kungoja ati Mjukuu amesema nije Canada kuhusu mbaya juu ya governor wangu. Mimi sikuli kwa juu ya governor wote Luo Nyanza, wala sitaki, kwa sababu hawawezi kunipea tenda na mimi sio mambo ya handout. Kabla wachagulie wao ndio walikuwa wananilisha. Nasomesha watoto, wananisomesha watoto. Niko na mke, wananilisha mke wangu. Then unakuja hapa ati baada ya pigwa. Bro, utakuwa zidi kuwa maskini. Hata mamaka atakufa juu pesa ambayo ingepeana kujenga hospitali imepewa kwenda kupiga Salasho. Ile barabara ingejengwa, hiyo pesa wamenyakua wakakulipa 1000 ukapiga kiongozi fulani. Nataka kusema mimi ni Mjaluo, natoka Migori County Suna East. 2027 Mjaluo mwenzangu unaenda kungoa reli peke yako kama Mjaluo. Muluya amekugundua, amekujua tabia yako, jinsi una behave. Lakini katika kwenye hii karne ambayo governor wa Trans bado hapo, governor wa Trans Nzoia
natembea yuko na nasungumua tatizo ya Muluya. Jaluo samahani my friend. Maandamano na pinzani 40 years, 100 years. Come 2027. Kwa sababu angalia kura ya Muluya. Why? Sasa wanapigwa. Why? Hata mtu angalia juu Uhuru kijana vibaya kiasi gani, sina haja ya kumpiga. Nampigia nini? Mpaka mdomo inafunga. Nampigia nini? Shida gani? Raila anaishi kale na ajui mtu anampiga mtu Nyayo leo. Wewe unapigana na kwanza unapiga mtu hauna bunduki, unaishi kwenye nyumba ya mabati, watakupiga matako risasi. My friend. Nataka nirudie. Siasa ambalo inafanywa Luo Nyanza, ambalo imefanya Wakisii wametotoroka, ambalo ilifanya Wakuria walitoroka kitambo. 2027 nataka niseme leo tarehe 23 come 2027, Mjaluo wenzangu, usipobadilisha siasa 2027 kura yako 1,800,000 unaenda kupigia Ruto, kisha Ruto mwende aste pole mdogo Yakobe akiingia Sugoi, wewe pia unapiga pole ukiingia Victoria ukatolea huko, kwa sababu hamuna numbers na mnapiga watu ambao wanafaa kukusaidia na numbers. Mimi kama Mjaluo nasema mali Raila Odinga taunga mkono 27 sitapigia kura. Akiama kwa Ruto na naenda kwa Ruto. Nimezoea leo. Raila atakisema leo natembea tosha na ama kwa natembea. Narudi kwa Ruto. Kwa sababu kuna kitu anataka kuharibu huko. Why a young man, mtu yenye ana kazi, mtu ya handout, anapiga mbunge, analipwa 700,000. Na anasahau ule mbunge ako na pistol. Bastola angepiga matako yako ungeenda kulelea wapi? Na kweli umempiga, kuna evidence. Apiga matako yako risasi kwa matako yako. Utaenda kulelea nani? Wewe unaenda kulelea nani? Hiyo ndio swali nataka uangalie. Nataka uangalie scenario. Then uniambie Raila Odinga alinipigia simu, nipige salasi. Mwenye anakutumia kwake, uwezi kanyaga kwake. Wacha kwake. Hata gari yako uwezi kuingia ndani ya gari. Uwezi. Wacha kwake. Gari ambayo anatembea V8, uwezi ingia ndani ya hiyo gari. Akili nusu. Mimi napenda siasa ambayo iko na maoni. But mimi mjukuu, uniambie mjukuu, chukua pesa nipige mtu. My friend, ambia mama yako na baba yako, sikusaliwa kupiga kijana mwenzangu. Sina kazi, nataka tafuta tenda. Si unipee tenda kwanza nipige mtu kama mshanipea tenda. Kama mbunge nataka kutumia, ambia mbunge nipe tenda. Uanze kufanya tenda kwanza, ikifika katikati, huyu mbunge akutuma piga mjukuu, uko na right ya kupiga mjukuu. Kwa sababu gani? Unaweza kumlipa mjukuu. Wewe unapiga mtu, nikikuchukua sheria kukufunga mkono, unaenda kuosa shimo la tewa. Mbunge atatoroka. Tumeona wengi ambao wamekufa kwa jela kwa sababu mbunge alisema aende mpiga mtu fulani. Tumeona watu wengi vijana. Lazima tuamuke. Tuache siasa ya ujinga na kiritimba. Ndio maskini. Nimeamuka asubuhi, mjukuu nakutana pale City Hall, mjukuu amengedia. Anangoja governor. Mweshi. Ndio ni kule. Patia mimi 200. Are you mad? Then unataka kufuruga mtu. My friend, siasa is about interest. Na siasa kama is about interest, leo tarehe 23 mwezi wa 3, kura ya Mjaluo na Muluya, nataka kuambia sasa Mjaluo mwenzangu, kama tulipata 600 2022, toa tuko na kura 50,000 zimeenda. Na kuambia leo utanikumbuka baada ya uchaguzi 2027. Na nataka nikuambie sababu. Muluya amejua haki yake na Muluya sajua na nani ambaye anamtumia. Hata leo hii Wetangula pelekwe Kakamega Bungoma hata chaguliwa seneta. Na sababu kwa sababu Waluya wameshajua ni nani ambaye anatutumia. The same. Wewe unapiga mtu ambaye tunataka kura ya Muluya tujazie hapa tunegotiate kama Ruto anataka kutupea deputy. Ape Muluya ama Mjaluo. Tukue kitu moja. Tujaribu kupembeleza Wakisii wakae hapa, kama inapea Mjaluo Mkisii amepata. Then unafuruga Mkisii. Atini wajinga mko na numbers kidogo.
Haya, Waluya nyinyi wajinga, mnafuata chakula. Hao wenye wa chakula 2027 wanatenga na serikali. Nyinyi wenye hamfuati chakula, mnaenda kuoa reli na kufanya maandamano. Habari ndio hiyo. Mimi ningependa kuambia kijana, I'm not against anybody. But siasa ambayo inafanywa Luo Nyanza ni siasa ya hooliganism, umaskini, ukiritimba, ujinga sum, na kumbazi sum, na dictator sum. Ndio maana tunasema Raila is the father of devolution. But Luo Nyanza iko wapi na devolution? Kama Bingu na Harbi. Wapi? Nitajie. Ni nini tangu since sai 12 years? Ni nini revolution imefanywa kwa Luo Nyanza? Nitajie. Ni nini wamefanya? Hatuna hata kama watu wakisimama kwa jukwaa, Raila is the father of devolution. But inatumika devolution kupora mali na kuwekwa mfuko na kununua guns kuanga route nini ofisi ya governor. Nani anaongelea juu ya governor mbaya tumfinye? Then ukienda kwako lufutani itakulisha bro. Omba tenda. Mambo ya tenda nikinasema hivi nikimalizia. 30% ni ya vijana. Kuna share pia ya wamama. Kuna share pia ya walemavu. Alafu ya mwisho mambo ya sport and culture. Mumejiuliza hiyo pesa inaenda wapi? Governor analocate kisha anaiba mwenyewe. Kwa sababu amekupata wewe ni mjinga, unapenda kupia watu rungu, anakupea 1000 unapitwanga bujuku, anachukua milioni 10. Nani mjinga? Milioni 10 akichukua kupea 1000 mbaki na pesa ngapi? Nani mjinga? Nani mjinga? But tukizungumuza, jinsi zungumuza, hao viongozi wataamuka. Wataanza kufanya kazi. Mimi siwezi msemaji jukwaa niseme governor ni mjinga. Governor na mkosoa akifanya makosa. Mandugu zangu kutoka Luo Nyanza, najua mko na ngumi. Najua mko na mawe. Mko na rungu. Piga watu kabisa. Tena piga wabunge kabisa. But nauliza mama yako ambako shago ako na dawa, akaenda hospitali. Nauliza tena mtoto wako ama sisi yako akienda primary ama nini pale school anapata zile viti ziketi kama ziko. Swala ambalo nauliza, kuna kompyuta ambayo imeletwa masuala ya CBC. Kwa sababu umenipiga umechukua 1000 bei. Ile kompyuta imeletwa kwenye public school. My friend, pigane kabisa. But utakuwa maskini, utakufa maskini, mtoto wako maskini, mjukuu wako maskini, mtuku wako maskini. Kwa sababu jinga umepewa kilu tumi. Tuache kupigana. Piga kiongozi. Kama mko na mtu anataka kupiga, piga gavana wako. Hiyo nimekupea ruhusa. Kwa sababu ndiye anaiba pesa. Piga mbunge. Yeye ndiye anaiba pesa. Piga MCA. Yeye ndiye anaiba pesa. Kwa nini unapiga mjukuu? Tena unapiga Salasi mtu anatoka from where? Salasi ameshinda wabunge wa Jaluo. Only 2 MPs Luo Nyanza. Mbunge wa Uriri Mako Gola Nyamita na mbunge wa Suna West Peter Ferenzi Masara. Wao ndio wa class moja na nani na Masalasi. Hao wengine wote bongo lala. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.